kuwa na fresh na wali. Sama. Yes, bana, moja watu ambao wameweza kuhudhuria kwenye usiku wa listening party ya Harmonize ni Ibraah, mmoja wa wasanii lakini pia ni first born. Mambo vipi? Bana, fresh na kwaje bro? Kama kawa. Siku leo unaizungumziaje mzee wangu? Kwangu ni kama faraja kwa sababu ni kitu cha nyumbani katika familia yangu. Okay. Yeah. Ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo? Ni burudani ya kutosha. Okay. Yeah. Tumeona baadhi ya watu au comments za watu, nakumbuka Harmonize kuna sehemu alikuwepo, alikuwa anafanya show live, comments zikaja negative nyingi sana kuwa hawezi kuimba live na vitu kama hivyo. Yeah. Ni mtu karibu sana na Harmonize, namjua vizuri kwenye upande wa live ikoje. Ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hata wewe utaenda kujionea mwenyewe. Afu mwenyewe utathibitisha kwamba anaweza au hawezi. Okay. Yeah. Okay, moja kitu ambacho tunakiona kwenye Instagram account yako ni kuhusiana na ujio wa album. Nakumbuka ulipost kuna video, nyimbo nadhani kidoti, kuuliza mashabiki mnatamani ile nyimbo namba ngapi. Yes. Tuambie kuhusiana na album inakuja mwaka huu au mwakani. Nadhani sio kwani mwakani kwa sababu mwaka huu ndo. Okay, tunaachana nao. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, album yangu imeshakamilika tayari. Na panapo majaliwa mpaka kufika mwezi wa pili kama tarehe 20 hivi, tarehe ngapi itakuwa iko tayari. Shalilizi tayari, yani shatoka. Okay. Yeah. Comments zimekuwa nyingi mara baada ya kupost picha yako ukiwa umeweka kama umevaa kitu puani, kama umetoboa pua na kama hivyo. Comments kwa watu kuanza kuongea vitu na nini, lakini hapa naona kama pua hujatoboa mzee wangu. Ile ni kwa nini? Siwezi kutoboa pua. Siwezi kutoboa pua. Mimi nilijali kabisa. Okay. Na naamini kabisa katika maisha yangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafanya tu muziki kwa sababu muziki ndo naamini ambacho amenipa Mwenyezi Mungu kinachoniingizia kipato cha kusaidia familia yangu. Okay. Lakini naamini nafanya muziki kwangu ni kama kosa, lakini ni kama kitu ambacho kinaniingizia. Okay. Ambacho nasaidia familia yangu. Yes. Hatuwezi okay, kuvaa kipini puani, wewe ni mwanaume rijali. Yeah. Sasa ni wengi sana wametoboa kwenye pua. Sasa hao ni ulizana nao wewe. Okay. Yeah, wametoboa kwa nini? Wanamaanisha nini kutoboa pua? Okay. Ibraah. Okay. Yes. Ibraah, kumekuwa na ni mazungumzo yanaendelea mtandaoni kwamba mmoja wa wasanii kutoka Kenya, Eli Komondi, amezungumzia kuhusu na mziki wa mapiano kwamba Watanzania au Bongofleva inaharibika kupitia na mziki wa mapiano. Je, unalizungumziaje jambo hili? Hiyo ni kwa mtazamo wake. Ni kwa mtazamo wake, na Bongofleva itabaki kuwa Bongofleva na mapiano itabaki kuwa mapiano. Yes. Na wewe ni moja ya wanamuziki ambao umeshiriki katika kuimba mapiano na sasa hivi bado tunaendelea na ngoma yako ya Addiction. Yeah. Na moja kwa moja amezungumzia, ina maana hata wewe ile swala limekugusa. Yeye. Yeah. Unazungumzaje kama vile anaenda kuharibu muziki wako wewe pamoja na Bongofleva kwa ujumla? Haiwezi kuharibika Bongofleva. Kwanza nikwambie, kwanza nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Albamu yangu inaitwa Bongofleva album. Okay. Yeah, ndio jina la albamu yangu. Okay. Yes. 22 tunaitegemea tukaipokea. Yes.